championi hawa. George Dimoso anaenda kukaa kwenye neutral corner, pambano linakwenda kuanza. Philip Dimoso anapiga, piga. George akwenda Kongwe George three, Dimoso anakwenda chini, refa anamweleza tabia. 6 7 8 anasema niko sawa na mambo yatakwenda. Philip Okololo anaonekana anashambulia sana, kama anataka kumaliza mapema tu. Ni kijana Philip Okololo, anaonekana na mwani hivi, natamani ili pambano liishe mapema, lakini George anamwambia mimi ni mkongwe na hii kwenye game kitambo. Pambano lina pigana, George anakwepa, Philip anamsogelea, anamtisha. Nafanyika mbwembwe pale, lakini George anamwambia hapana, hizo ni mbwembwe tu. George anakwenda anashambulia, anarudi ana guard. Philip Okololo, George ameweka guard. George Dimoso Talam anamwambia shangilieni. Hiyo ndo burudani ya George Dimoso, anawaambia mashabiki shangilieni. Hii shughuli ndogo hii, hii shughuli nayo na nitaimaliza mwenyewe. Philip Okololo anakwenda anamsogelea ili aweze kurusha ngumi hapa na pale. Tunakwenda, kongwe anaonekana anajibu mapigo. Kwepa anamwambia siwezi kui, siwezi kuwa mnyonge. George Dimoso anaonekana akiwa anakwepa vizuri, lakini Philip Okololo anashambulia, lakini George Dimoso amefunga gadi. Naona pambano limemalizika, pambano limemalizika, pambano limemalizika. George Dimoso anaonekana hajakubaliana na matokeo. George Dimoso anasema hapana, ashuka basi, ashuka chini, anasema hapana. Haya, refari waite mabondia hapo, shuka chini wewe, ulicheza ngumi, shuka chini hapo. Mshindi kwa TKO kutoka Red Corner ni Philip Okololo. Jamani wapenzi wa ngumi, mnawezekana wengine mkawa amfuatilii ngumi. Ngumi zina sheria zake na taratibu zake. Bondia akiwa anashambuliwa sana, refari kazi yake kumwangalia na